Nairobi ya Mujambu, Murega, Murembe, Chamige, Mureaseo, Muga. Jokona, basi mnisalimia hewani na mnaita tafadhali. Jambo moja tu, baba tayari ameamurisha tufanye social protection, yani shilingi 6,000 kwa familia ambazo ziko katika hali ya ufukara. Wale kamati ya roho chafu, wale kamati ya ufisadi, wale kamati wa uporaji wanasema haiwezekani. Nyinyi mnasemaje? Si inawezekana. Si inawezekana. Kwa hivyo tuungane pamoja, kwa sababu tunajua yule mwenye ujuzi, yule mwenye nia, mwenye uchabik wa kuimarisha Kenya hii si mwingine, ni rais wa tano wa jamhuri, Raila Amolo Odinga. Shukran sana. Haya, Langata oye. Sasa ni wakati wa governor wa Kakamega.